never know. But things change. The way she lived with her family is much, much greater than even what can be reported, because she lived moments of unspoken love. For the God on the mountain is the God in the valley. So we are talking of a woman who have been a Proverbs 31 woman. It is so hard for us as the daughters and the son, especially as daughters, to fit in the shoes of mom. We'll always remember you, Grandma, because there will never be one to replace you in our hearts. The God of the day. I want to really appreciate your government for the love and support that you've shown our dad, and you've shown the family of Chege Motema, and the Kehumo people feel so much loved by your excellency. You're up on the mountain. Nia ya kuumbwa sisi ni kumpendeza Mungu na kuonyesha upendo. Na mama tumeona katika historia yake ameonyesha upendo. Ninawatakia faraja kutoka Mwenyezi Mungu. I know the job is not finished yet because Mzee is still sick. And as a friend of this family, I can tell you, Excellency, we shall be representing government in making sure that they get what is required. Mana kubwa kwangu mama. Yoni kuimbia mama, zawadi nono kwangu haki, kutoka kwa maulana. Kwa hivyo, na wauliza hata wakati huu, tunapo msindikiza mama, sisi wote. Vile tumeona umoja katika familia ya Michael Chege, tuwe na umoja katika taifa letu la Kenya. Na hiyo ndio mimi ningeuliza viongozi wote. Sisi ambao tuko kwa serikali au chama ambacho nitawala sasa cha Jubilee, na hata wenzetu ambao wako kwa upinzani. Inafika wakati ambapo tuwasema siasa zitoshe. Tuungane pamoja tufanyie wa Kenya kazi. Kwa sababu that is what Kenyans now want. They want to see our country transformed. They want to see our country moving forward. And that is the dialogue we want to be participating and engaging in. That dialogue that transforms lives, that brings development. Lakini hii ya kuongea masiasa, masiasa, hii ya gojea 2022, mutaongea na William, mimi nitakuwa naenda nyumbani. Ungepewa nafsi uwe mzima, singetaka upende. Ndoto zangu nyingi zilizimwa tangu siku uondoke. Ungepewa nafsi uwe mzima, singetaka uende. Ingwe kumenyesa umutima.